Aljazaa athalith, malipo ya tatu ambayo yametajwa katika hii aya, ay yaghfir Allahu lahu fi dunya wal akhirah, kwamba Allah atamsamehe duniani na akhirah. Allah atamsamehe hapa duniani na akhirah. Anasema wa fi sahih, na katika sahih an ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mathalukum wa mathalu ahli alkitabaini. Angalia sasa hapa Mtume anatajia ujira wetu Sheikh. Mtume anatajia ubora wa Waislamu kwa wengine ambao si Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atambia, mathalukum, mfano wenu nyinyi Waislamu, wa mathalu ahli alkitabaini, na mfano wa watu wa vitabu viwili, Mayahudi na Manaswara, kama mathali rajulin, ni kama mfano wa mtu, ni kama mfano wa mtu tajiri fulani, istaajara ujara, amewaajiri watu, akawaajiri watu akawapa kazi. Faqala, akamwambia, man ya'malu li, nani ambaye atanifanyia kazi, min ghudwatin ila nisfi nahar, nani atanifanyia kazi kuanzia asubuhi mpaka katikati ya mchana, ala qiratin, kwamba yeye atapata qirati moja. Qirati ni mali nyingi, kwa maana atapata qirati moja. Faamilat alyahud, mayahudi wakafanya kazi, wakasema sisi kazi tutaifanya hiyo. Thumma qala, kisha akasema, man ya'malu li, nani atanifanyia kazi min nisfi nahadi ila salati al-asr, tokea nusu mchana mpaka salati al-asr. Sawa, atapata nini? Ala qiratin, atapata qirati. Manaswara, faamilat an-naswara, Manaswara wakasema sisi tunafanya kazi tuipate hiyo qirati moja. Thumma qala, kisha akasema, man ya'mal li min salati al-asri ila an taghiba ash-shamsi ala qiratain, nani atanifanyia kazi kutokea al-asri mpaka kuzama jua, lakini atapata qirati mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Waislamu, akasema, fa antum hum. Mtume akamwambia Waislamu, akasema, fa antum hum, akasema nyinyi ndio wenyewe. Mayahudi wao wanafanya kazi asubuhi mpaka mchana, yani mpaka mida ya dhuhuri, wanapata qirati moja. Na Manaswara wanafanya tokea dhuhuri mpaka alasiri, wanapata qirati moja. Na Waislamu wanafanya tokea alasiri mpaka maghribi, yani kwa maana jua linazama, wanapata nini? Qirati ngapi? Mbili. Mtume anasema nyinyi ndio wenyewe. Faghadiba alyahud wan nasara, Mayahudi na Manaswara wakasirika. Waqalu, wakasema, ma lana akthara amalan, mbona sisi tuna matendo mengi, yani sisi tumefanya kazi kubwa, wa aqalla ajran, na ujira umekuwa ni mdogo. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia Mayahudi na Manaswara, qala hal naqastukum min haqikum shay'a, je, nimekupunguzieni katika haki yenu kitu chochote? Nimekupunguzieni katika haki yenu kitu chochote? Qalu la, watasema hapana. Qala dhalika fadli utihi man asha, atasema hii ndiyo fadhila zangu ambazo nampa ninayemtaka. Kwa sisi Waislamu Allah ametupendelea Sheikh, ametupa mengi sisi Allah. Sisi Waislamu katika ubora wetu, amalun qalilun wa madha wa ajrun kathirun, matendo ni machache lakini ujira ni mwingi. Kwa hiyo hii ndiyo maksudi ya hiyo, na huu ndio ubora wa huu Uislamu min al-umam as-sabiqa, katika umma zilizopita. Fa amaluhum qalil, watu Waislamu matendo yao ni machache, wa ajruhum kathir, na ujira wao ni mkubwa na ni mwingi. Fa fi dhalika fadlu al-islam, na katika hilo kuna ubora wa Uislamu. Kama unafanya matendo kidogo lakini unapata thawabu nyingi.
alhasanatu bimadha qulu alhasanatu bihashri amthaliha, jema moja unalolifanya linalipwa na thawabu 10. Ukifanya jema moja unapata thawabu 10, lakini ukifanya jambo moja la madhambi, ukifanya jambo moja la madhambi, je, unapata madhambi 10? La, hilo moja tu. Ukifanya madhambi moja unaandikiwa dhambi moja, lakini ukifanya jambo la kheri moja unalipwa thawabu ngapi? 10. Man jaa bil hasanati falahu madha falahu 10 amthaliha, yule ambaye atakuja na jema moja, atafanya jema moja, atapata mema mara 10. Huo ni ubora wa Uislamu. وفيه أيضا عن أبي هريرة رضي الله عنه حديث هو أبي هريرة الله مرضيه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم amesema mtume sallallahu alayhi wasallam, allallahu anil jum'ati man kana qablana, Allah amewatupoteza watu wasijue fadhila za Ijumaa na ubora wa Ijumaa wale waliokuwa kabla yetu. Allahu anil jum'ati man kana qablana, Allah kawapoteza wasijue ubora wa Ijumaa na uzuri wa Ijumaa na mazuri ambayo yanapatikana Ijumaa wale waliokuwa kabla yetu. Fakana lilyahudi yawm sabti, wao mayahudi wao wakachagua siku ya nini? Wakachagua siku ya Jumamosi. Mayahudi wao wamechagua siku ya Jumamosi. Walinnaswara yawm al-ahad, na manaswara wakawa wamechagua siku ya nini? Siku ya Jumapili. Fajaa Allahu bina, Allah subhanahu wa ta'ala akatuleta sisi. Fajaa Allahu bina, Allah subhanahu wa ta'ala akawa ametuleta sisi. Fahadana liyawm aljum'ah, Allah akatuongoza kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Sisi tukaiona kabisa kwamba hii Ijumaa ndio ina ubora na ndio siku bora. Wakadhalika, angalia jambo jingine shaka wangu, angalia jambo jingine, Allah akatuonyesha kwamba hii Ijumaa ndio siku bora kuliko masiku yote katika wiki, lakini akatuongezea jambo jingine Allah tabaraka wa taala. Wakadhalika, akatuambia akasema, wakadhalika, na hivyo hivyo, wakadhalika, na hivyo hivyo, hum tab'un lana yawm alqiyama, wao waliotangulia, umma zilizotangulia watakuwa nyuma yetu siku ya kiyama. Wao watakuwa nyuma yetu siku ya kiyama, watakuwa wafasi wetu, watatufuata. Nahnu al-akhiruna fi ahli ad-dunya wal-akhiruna fi yawm madha? Yawm al-qiyama. Unaona hiyo shekhi wangu?